Raila ni oxygen, kama ujui. Raila ndio watu wanapumua. Ukipumua hivyo unapumua Raila. Hii yenye unatoa Ruto. Unaona? Ukitoa carbon monoxide hiyo ni Ruto, oxygen Raila mulo dinga. Hiyo Ruto ni kama waste. Ruto ni carbon monoxide, Raila ni oxygen. So kenye unapumua zaidi sisi yote tunapumua Raila mulo dinga. Na akikufa si hatujui tutapumua nini. How come unaitwa Kamau na wewe wa Kisumu? Oh, mimi kwa majina naitwa Kamau wa Kisumu. Mamangu ni Mkikuyu, babangu ni Mjaka. Na sasa hivi venye mnamtetea baba hivi sana na everything, mnaona kama kwamba atasimama hiyo election inakuja next? Baba atasimama hadi siku ya kufa ndio aje kusimama. So baba hata sasa hizi tumeanza kuimba pale Jakaranda, baba the 6th. Hata atakuwa the 7th, the 8th. Hadi siku ya kufa ndio tunaanza kuimba baba. So sasa hizi bado tunasema baba the 6th na tuko na hopes kulingana na venye William Samoei Ruto ananyanyasa watu. The 6th na atapata. Hii the 6th anapata. Maneno ya baba the 6th tuko tayari na hiyo, na hiyo na hakuna yumba yumba kwenda huko na huko. Kuna mali niliona watu wakisema hakuna mtu nyona, hakuna mtu mwenye una, kama kuna mtu mwenye anaweza kosa kusikia advice yako ni mtu ana support baba. Ni kweli? Mimi baba siwezi pinga baba. Mimi naogopa sitima, naogopa nyuki na naogopa Raila Murudinga. Hao watu watatu. Hata waletee mama yangu hivi asikume kwa maji na baba huko huko. Anaingiza mama yangu kwa maji. Wacha Raila Murudinga. Mama aende na maji. Mimi naogopa Mungu, baba Raila Amolo Odinga, nyuki na stima. Hizo tu. Yaani kwa maisha yako mtu namba 1 baba. Mfuasi wa baba damu. Na kuna vingine zatoka kando ya baba. Huyo ni baba ya wananchi wote, baba ya Wakenya wote na si baba yangu peke yangu. Wakenya wote, hata wewe ndio ndo baba yako. Huyo ndiye amefanya sasa hizi unaweza kaa hapa, ndiye amefanya sasa hizi unaweza ongea na mimi. Raila ni oxygen, kama ujui. Raila ndio watu wanapumua. Ukipumua hivyo unapumua Raila. Hii yenye unatoa Ruto. Unaona, ukitoa carbon monoxide hiyo ni Ruto, oxygen Raila Amolo Odinga. Hiyo Ruto ni kama waste. Ruto ni carbon monoxide, Raila ni oxygen. So kenye unapumua zaidi sisi yote tunapumua Raila Amolo Odinga. Na akikufa si hatujui tutapumua nini. Alafu watu wanasema kwamba Pastor Ezekiel Odero kwamba ni maybe serikali ya Ruto inampiga. Unaona kama ni kweli ama vipi? Mimi nashangaa. Mbona bado wajanyonga ule Mackenzie? Nasanga mbona Makinzi ya bada ya nyongwa. Makinzi ya anaenda kukula kwa nyumba yake, anafanya ile tabia yenye watu wanafanya usiku alafu asubuhi anarudi kwa nini. Na Ezekiel unamsumbua sana. Umejua Ruto akishagundua kuna pesa, Ruto ni kama sijui anakuanga na kuna venye ananusa pesa. Umejua walienda pale kwa Ezekiel, wanasumbua Ezekiel ya kutosha. Na Ezekiel ni mwenye anaabudu Mungu. Na serikali saizi ameanza kuhangaisha huyu Ezekiel. Tunaomba tu wanyonge ule Makinzi. Wakisha nyonga Makinzi, hata wakiendelea Ezekiel itakuwa sawa. Serikali ikuwe tu serikali ya ukweli. Hakuna venye mtu ashaua watu more than 250 na bado huyu mtu anakula. Bado Makinzi anaomba mazee wakiwa huko ndani na watu wenyewe watu wamekufa. Tunaomba serikali Makinzi anyongwe. Bibi yake anyongwe, watoto wake anyongwe, kila mtu kwa Makinzi, watu wanyonga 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 kila mtu wapo. Ndio serikali ikuwe serikali ya ukweli. So William Samoei Ruto, nyonga Makinzi. Kenya kuwe na amani. Tuabudi Mungu ya ukweli. Ezekiel, umejua Ezekiel anaongea na Mungu. Ule ni mwenye akienda na Mungu, Ezekiel akuombi, anaambia Mungu leo niko na watu kama hii. Ezekiel ni mwenye anaongea na Mungu, ana kuna namba ya Yesu Kristo. Ezekiel ni ule ambaye ana namba ya Yesu, wanaongea kwa simu. Hata saa hizi Yesu akimwambia fanya hii, atafanya hiyo. Na saa hii sasa tunasema Makenzi anyongwe ndio washughulikie Ezekiel. So tunaomba serikali wanyonge yeye. Anyongwe tu na kamba. Si era maneno ama wadongwe na formal lane hapa penye yako. Lakini si I think death penalty. Siko sure lakini I think si possible Kenya ama hata kama si possible Kenya lakini akiwekewa sumu utajua aje. Hata kama mwezi nyonga wekea yeye sumu akule. So Makenzi anyongwe ndio tujue. Ndio maneno huyu mtu ameleta maneno ya Shakaola. Watu kama 250 washakufa. Bado huyu mtu bado anakula, bado anapumua na tunaambia Raila Amolo Odinga kifikia Makenzi atafungiwa oksijeni yake asipumue. Ndio akufe hivyo toa koto kwa kiti kama amekufa. Hivyo sasa. Unaezaambia nini government? Mimi na Kenya naezaambia government. Hii maneno ya El Nino yenye waleta. Saa zingine mvua inanyesha kwa Rais Ruto, mimi sijui. Na mvua inanyesha kwa Gachagua kuna maji, maybe wao wanavaa gumboots. You want to promise kuna El Nino. So mimi nawaambia kwanza kabisa venye nataka kuambia serikali vijana hawana kazi. Okay, unaona venye Kenya saa hizi vijana wanahangaika. Unaona venye sasa hizi Kenya mashule Sakaja anasema analisha watoto wa shule yenye hatujui ni shule gani anapeleka hizo chakula. So naambia hii serikali tafadhali washughulikie vijana kwanza wapate kazi. Vijana wapate haki yao.
ukiona hata rate yenye watu walikuwa naoa kwa kijana ile wakati ya Uhuru na saizi. Hii wakati ya Ruto sidhani kama kuna kijana shaoa. Maybe kama leoa msichana amekataa kwa nyumba. Maybe msichana kuja kutembelea na akatae. Kwani watu hawaoi? Kazi iko wapi, pesa iko wapi? Hakuna kazi, hakuna pesa. Sasa unaoa atakula nini kwenu? Atakula nyasi? Hata nyasi za hii hakuna nyasi, mvua inyeshi. Zimekauka. So mimi naambia serikali ya William Samoei Ruto, tafadhali tushughulikie vijana wote. At least vijana wapate kazi. Ndio vijana pia waendelee na maisha yao. Ni vijana pia wakuwe na hiyo maisha yenye wao pia wako nayo. Na si ati kazi kitokea wale watoto wa waongozi ndio wanakuwa kwa hii kazi. Na wewe kama wewe tu ni kama wa Kisumu hivyo tu venye wewe uko hivyo. Mimi saa nyingine mimi naweza sema jina yangu inanisaidia. Juga chagu hata akisikia kama wa Kisumu, umejana najua mimi ni Mkikuyu na mwenye naishi Kisumu. Kumbe mamangu ni alikuwa Mkikuyu lakini babangu ni Mjaka. So mimi naye nakula na jina yangu inanifavor. Lakini watu wengine tafadhali serikali washughulikie watu wapate kazi. Haya, nashukuru sana. Asante. Asante.